Nzuri sana. Kazi imekuwa mbaya, kazi imekuwa ngumu. Tuko salama. Nimefika kwanza, ngoja alafu nikupigie baadaye. Asante na shukrani. Leo hata kuna mwanalika kazi. Si tutakufa hili Kenya hii. Habari. Kokonya. Kokonya ni wewe? Niko mzima. Unajua? Acha nikwambie bro. Kazi imekuwa deadly. Najua. Hakuna kazi bwana. Pole. Nimengoja sioni. Si wewe peke yako. Pia wewe. Hata sisi tunatembea. Tunasafa wote. Nilikuwa nakula mchele cha popo huko juu. Siku hizi nalala. Yeye ndio anasema nikoteseka. Nikipika ugali na kula bila mboga. Ndugu yangu nakula mboga unasema unateseka. Nakula ugali bila mboga. Yaani sipatangi pesa ya mboga. Kwani tunaishi wapi? Tunakunywa chai dubi, hata kuteremsha. Unajua nimekuja nikapotea hii motaya. Kumbe bado unafanyianga hapa photocopy. Tuko hapa. Asante. Sasa nilikuwa nimekuja unifanyie ka photocopy. Kidogo tu harafu. Hata anaanza kazi na wewe ndugu yangu. Leta kazi hata kazi na wewe. Niko na wageni. Sasa nilikuwa nataka leta kazi ka photocopy kidogo. Alafu kisha ndio ni fanya tu ufanye photocopy mbili. Kazi iko kwa simu au iko wapi? Hey, Mungu ni mkubwa. Yes. Ameniletea chapati na niko na chai dubia. So ngoja kwanza nifanye photocopy, nikishamaliza kufanya photocopy, wageni wako wangapi? Sita. Nifanye photocopy mbili ama moja? Leo nakula chapati mbili. Nifanye photocopy ya mbili ama moja? O mbili. So unajua nilikuwa na 20 bob na nikanunua moja. Sasa wacha kwanza nimwambie afanye hasa photocopy ya mbili. Alafu tujue vile tunafanya. Sawa. Sasa ilikuwa unifanyie photocopy. Mwe wangu afanye nuru. Iko kazi kwa simu, nichukue cable. Kitu nilikuwa nataka ufanye photocopy ya chapati. Watu wako nyumbani wamekwama. Sasa uko unakula chapati yenyewe basi ungekoja kwanza nikupatie masharti ya administration. Photocopy ya chapati. You are just following me now. Wewe niko na wageni, nilikuwa na 20 pop na wewe unakula chapati yenyewe. Nilitaka unifanyie photocopy. Kwani siku hizo umechange tabia yako bwana? Acha kufanya hivyo bwana. Nispendi hivyo. Acha ndugu yangu. Chapati inafanywa photocopy vipi? Wewe kwani chapati haiwezi fanywa photocopy? Aje. Mimi nimedhani unaleta kazi nikufanyie photocopy ya makaratasi, unaona karatasi ziko hapa. Chapati. Hai. Sasa kazi inakuaje kwa simu na nimekupatia kazi kitambo huko na ikula? Ndugu yangu, chapati haiwezi fanywa photocopy. Wewe ni mtu aina gani? Chapati napikwa na uziwa unanunua ama unapika unapikia wageni wako. Chapati fanyii photocopy. Sasa unajua mimi shida yangu nimeanza kuwa na wasiwasi vile umekula chapati na nimeweka rati ande rati. Napelekea paje nyumbani. Sasa hii nae, nisha uri yako. Umeniua ndugu yako.